Kwa mjibu wa wakazi wakiongozwa na Lea Juliana Hatibu Anangwe na Alice Andai, ni kwamba wanao walirejea nyumbani mida ya asubuhi wakipiga mayowe baada ya washukiwa hao kujaribu kuwaita asubuhi walipokuwa wakielekea shuleni, jambo lililofanya wakazi kuamka na kuwavumania washukiwa hao kabla ya kutoroka. Na kwa leo tumesikia kuamka asubuhi ya kwamba wale watu wenye nimetangaza juzi kwa matanga ya kwamba kuna watu wanatembea na magari njiani wakishika watoto wa shule wakiwachukua wakienda nao wasipoonekana, leo hii Mungu naye ametenda maajabu kuonekana kwa hao watu wamepatikana leo. Tumekuwa hapa na watu karibu 8-9 watu 9 ambao wamekuwa hapa ni Waarabu, mmoja amekuwa ni mkaaji wa huku, wengine amekuwa ni mkaaji sijui tumesikia wa Bunyore, mara sijui ni wapi, ID yake inasoma kila mahali, mara Uganda, mara wapi. Lakini vile tumepata habari kidogo, tumepata ni huyu mtu anatafuta hata kwa mtandao, ambaye yako na gari hili ambalo lenye limechomwa hili, anatafuta watoto wa watu akichukua akipeleka sijui akichukua nini viungo kwa mwili. Hata saizi tuko na zidibisho, ndio hii karatasi ndio hii hapa ambayo inatoa maelezo vile wanaenda na programu yao. Ukiangalia hapo chini utapata ya kwamba hapo chini wanasema all parts. So all parts itakuwa all parts ya nini wananchi wa Kenya, ambapo niyo ni parts za mwili. Hii kisa cha hawa watu wenye wanashika watoto kimeenea sana upande huu, kwa sababu juzi walishika mtoto akapatikana Kapsabet, na tena hawana aibu, leo asubuhi wanapatikana. Na hawa watu walikuwa makari mawili, kari moja limetoroka, na hiyo kari nyingine yenye ilikuwa imepaki ndio hao watu wamepatikana. Na mmoja wao amepatikana ni mtu wa huku, sio mtu wa mbali mwenye mmesikia ametachwa. Sasa inaonekana hao watu wako na link kutoka kwa watu wa huku kwetu, sio watu kutoka mbali ndio wanaleta hao watu. Ilikuwa Monday kama tunatoka chama, wakati tulifika hapo junction mkahawa, hiyo gari ilikuwa inatoka juu. Wakati ilifika mahali tulikuwa tumefikia ikasimama hapo ikapaki. Halafu kuna walikuwa wazee wawili hapo ndani. Mzee mmoja akatuita, tulikuwa mama wawili. Halafu huyo mama nikamwambia huyo mama wewe aenda. Maybe hiyo gari ni ya kubeba watoto. Mimi sisongei karibu. Halafu venye huyo mama alienda, wakamsalimia akamwambia mama habari, akasema mzuri. Sasa wakamwambia huyo baba mmoja akasema tuitie msichana mkubwa anamjua anataka kuongea na yeye. Sasa mimi venye nilisongea karibu kuangalia ndani ya gari, nikaona kulikuwa na mababa wawili wanono, mmoja alikuwa amevaa t-shirt ya red. Sasa akaniambia mrembo, songa tu karibu. Sasa damu yangu ikaofia, nikaogopa kusonga karibu, nikasema ah, hawa watu, nikamwambia mama, ah mama Ruth, hawa watu ni kama wanabeba watu. Wanataka nisongee karibu wanipulizie hizo dawa zao. Sasa venye walisikia nikisema hivyo, wakaendesha gari yao na wakateremka chini hiyo barabara inaenda Shanda. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu maybe Mungu ndiye alitaka nipone hiyo siku. Juu kama ningesonga karibu na hiyo gari, maybe pia mimi ningekuwa nimetolewa maini, ningekuwa nimetolewa figo. But nashukuru Mungu kwa kuniokoa hadi siku ya leo. Naomba serikali tusaidie watoto, hata wameokopa kuenda shule. Ukiamsha mtoto asubuhi aende shule, paka umsindikize karibu na shule. Kuna siku ingine mtoto aliniambia mama, kuna watu gari ingine inangojanga hapo watu, inashika watoto. Kuna siku ingine mtu atoka kwa gara akaniita, nikaanza mbio. Sasa nikamuuliza mtu mwenye atalikuwa mama alafu na mbaba, ni wakaingia kwa gari wakaenda. Hiyo gari ni ya black, inashikanga watoto. Sasa watoto wataki kuenda kwa shule. Serikali mtusaidie pamoja na viongozi, mtusaidie watoto watashikwa, watoto wameokopa hata kuenda shule. Kazi hao aidha wanasema 9 hao ambao walifumaniwa kijaribu kuwaada wanafunzi hao walikuwa na gari la aina ya Noah, 4 wakiwa wa jinsia ya kike na 5 wa jinsia ya kiume. Kazi wakilalamikia kudorora kwa usalama eneo hili, wakimtaka waziri wa usalama nchini Kenya Kithure Kindiki kuingilia kati na kuona kwamba swala la usalama linarejeshwa katika eneo bunge la Butere. Vile asubuhi tena tunasikia wakiitisha, kuna watu wameshikwa hapa ng'ambo, wanachomwa kwa maneno yenye walikuwa wanafanya mabaya. Kwa hivyo tunalilia serikali itusaidie hawa watu kutafuta, sababu tumeogopa hata watoto kuenda kwa shule asubuhi. Ndio maneno yenye ninafikiria serikali ikianza kuwinda hawa watu, tuenda tukaa
fanikiwa kupata nini. Sababu hao watu wakikuja vile tunapata hao watu wamekuwa mahoria. Sio horia wanakuja, wamejua huku paka kuna watu huku kwetu. Watafutwe. Wenye wanafanya hao watu wanafanya nini? Wanaingia humu. Sisi tunalilia serikali yetu ya Butere. Mheshimiwa ambaye ni mbunge wetu hapa Butere abadilisha hao maskari wenye wako Butere. Maana hao ndio wamewachilia hii mambo imeenda mpaka kufikia wakati huu hatuna usalama hapa Butere. Tunaomba mbunge wetu wa Butere aweze kukaa na security, wabadilishe security ya Butere, aende akana Kithure Kindiki, alete Kithure Kindiki huko Butere, tumuelezee shida zetu za watu wa Butere. Maana yake sio wakaji wa Butere hatuko kwa usalama. Usiku hatulali, mchana hatutembei. Saa ngapi hatutembei? Hatuna usalama. Tunaomba sisi wananchi wa Butere tuwe na usalama. Hiki tendo kimetendeka leo, ni Mungu ndiye ametenda hiki tendo mpaka ikaonekana. Hawa ni watu wa Arabu ambapo hatujui wanapeleka wapi watoto wetu, hatujui wanatoa wako na biashara gani Kenya hii, ambapo wako allowed kulala hata paka Kenya, wanalala Mumias, wanakuja wanalala hapa Butere. Hata risiti ndio hii hapa hivi ambayo inaonyesha kwamba wamelala Mumias penye hii biashara inafanyikana. So mimi nataka niseme nikimalizia ya kwamba wakaaji wa Butere tunaomba usalama. Hata huko nyambo watoto waende shule, hatupeleke watoto shule, tunasindikiza watoto kwa shule. Kwa ajili hii maneno imesambaa kila mahali. Kwa hivyo yenye imetendeka hapa imetusajia tatu sisi watu wa ngambo, tuko na usima sasa. Na haya maneno si ya kwamba imetokea mbali. We have people on the ground. We have people on the ground. Mtu hawezi kutoka London akuja hapa ashike mtoto. Mtu hawezi kutoka hapa aende kwangu ashike mtoto. We have people on the ground. Kwa hivyo naomba serikali ichunguze hii maneno. Vile hao watu wanatembea, kwa hiyo gari yao kuna mabiskuti nyingi na pesa nyingi na soda nyingi, ili wakati wanafika kwa watoto wanapatia watoto, alafu watoto wanafanya nini? Wanakaribia karibu. Sisi nasema serikali yetu, tafadhali mtuokoe. Ilikuwa mabiscuits, madawa, mandazi. Na mandazi nini, kila kitu ilikuwa. Kuna picha ingine ilikuwa, hata senyewe singine ndio hizi kwa wale watu. Nao baadhi ya viongozi wa kutoka eneo bunge la Butere, kiongozwa na aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge hili Habili Nanjendo Bushuru almaarufu Korokoro, na mwakilishi wadi Marama Kusini Willis Opuka, wanalalamikia kudorora kwa usalama katika eneo pana la Butere, wakitaka asasi za usalama kuingilia kati kuona suala hilo linaangaziwa. Nataka kuomba ile kitengo ya serikali, ile minister wa Indiria, ule anasimamia mambo ya security katika Kenya mzima, ya kwamba akuje na timu yake na afanye uchunguzi kuhakikisha wale watu walifanya hiyo kitendo wameletwa na sheria inachukua mkondo yao. Ya pili, manake hii sio kitu ya kwanza. Watu wamekuwa na visa ndoko ndoko, watu kukimbiza watoto kwa shule namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kuomba hii, lazima tupate ni nini imefanyika, na watu hawezi toka wengi namna hiyo, watu kutoka outside Butere, outside Kakamega County, wakuja saa kumi na mbili, saa kumi na moja katika Butere, hasa sana katika hii sublocation yetu ya Lunza, bila mtu kukua na hiyo group. Hiyo ni kumaanisha kuna watu wanashirikiana na hao watu kufanya hii maneno katika Butere. Kwa hivyo mimi nataka kuomba, kama wewe ni mwananchi wa Butere na unahusika na hao mambo majangili ya kuiba watoto kwa shule, basi serikali itachukua mkondo. Na ukipatikana usilie, wewe utapepa msalaba yako ukienda kupambana na serikali. Tumekuwa na mambo mengi ya insecurity hapa Butere, kuanzia chini kwangu Marama South, kuja Central, kwenda mpaka Shanda Marenyo, kuja mpaka West, na saizi hapa tuko North, Marama North. Hiyo ndio Butere mzima. Tuko na shida kubwa ya insecurity. Kila usiku lazima watu wakatane,
upate watu wamekatana. Kila siku lazima upate kuku za mtu zimeibiwa. Kila siku lazima upate ng'ombe zimeenda. Watu wameogopa hata kutembea. Na kustajabu, tuko na security, district security committee ama sub county security committee ambayo inaongozwa na DCC na waheshimiwa wetu wa mbunge. But ni kama wamekaa wamekalia kazi ambao hawajui hawajifahamu. Security has become a big issue in Butere. Jana nilizika mzee Wycliffe Amunze hapo Marama Central. Mzee alikatakatwa vibaya na wezi wa ng'ombe. Tena kwake kwa nyumba. Mahali ambapo tumefikia, serikali tuambie, ni kama sisi wenyewe tutajilinda ama watafanya kazi yao. Aida Korokoro anawataka walimu wakuu katika shule za upili na za msingi katika eneo bunge la Butere kubadili wakati wanafunzi kufika shule na kuondoka, jambo analosema uni hawa anatumia nafasi hiyo kuada watoto hao. Nataka kuomba walimu, both primary, the head teachers and the principals of our schools, both schools within Butere sub county, ya kwamba maneno ya kula watoto kwenda kwa shule saa 11, saa 12, mimi nataka kuomba hiyo maneno isikue. Watoto waende kwa shule kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Mtoto akitembea kwa shule, inachulikana tu huyu ni mtoto wa fulani. Ya pili, nataka kuomba pia maneno ya kuachilia watoto kutoka saa ya kutoka shuleni wakienda nyumbani. Unapata saa zingine watoto wanachelewa kwa shule mpaka saa 1 ndio watoto wanaingia kwa nyumba. Kulingana na hali ya security Butere, mimi nataka kuomba viongozi, mimi nataka kuomba principals na head teachers wetu wa shule ya Butere yote, ya kwamba wawakilie watoto kuanzia saa 11:30, saa 12:30 iwe saa ya mwisho ya watoto kurudi nyumbani. Maneno ya watoto kurudi nyumbani saa 1, mimi nataka kuomba isifanyike. Kwa wasasi, manake pia mimi ni msasi, nataka kuomba wasasi wetu, kulingana na ile hali vile ilivyo, na ukiona dalili ya mvua iko, dalili ya muingo iko mvua, kwa vile wasasi nao wasiwakilie watoto yao kwenda kwa shule saa 11, saa 12, hapana. Na kama ni hivyo, watoto watembee kwa group. Ni ikifika saa 1, kama watoto wanatembea kwa group, itajulikana hao watoto wana ni wa fulani. Na watoto, kama ni watoto wa shule wa ECD, shule ile watoto wa ECD, saa 1 ndio watoto wanaenda kwa shule. Na mzazi atembee na mtoto yake. Manake hii ndio njia, hata kama serikali inaenda kufanya investigation, yes, lakini sisi kama wasasi, sisi kama walimu, lazima tujue ni nini tunaweza fanya. Ni kisa ambacho kimedhibitishwa na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Butere, Julius Kipto, ambaye amewataka wakazi kuwa macho na wanao, akisema wameanzisha uchunguzi wa kubaini kilichojiri na walikotoka washukiwa hao. Walijaribu kushika mtoto mmoja ambaye ni wa grade 8 Mulwanda Primary School, na kwa bahati aliweza kuponyoka, na watoto wenzake pia wakawa wanapiga nduru, ndio watu wakaja wakaweza kusingira hao wakora ambao walikuwa ni 9 kwa nambari. Na kutoka hapo waliweza wawili walipoteza maisha yao vile wananchi waliweza kuwapiga. Polisi tuliwaokoa, tulipeleka hospitali wengine 7 ambao wako kwa hali ya mahututi. Walikuwa na gari ambalo limechomwa KCQ 386Q, ambapo pia tunashuku kwamba imekuwa ikitumika kwa kufanya hii uhalifu wa kutega nyara watoto wa shule, kwa vile hawa sio mara yao ya kwanza, walikuwa wamejaribu, lakini tuliweza kuzuia na tukapata huyo mtoto mmoja ambaye alikuwa ametegwa nyara wiki jana. Wiki moja iliyopita waliripoti ya mtoto mmoja ambaye baadaye tulikuja tukampata upande ya
Mosoriot, na huyo mtoto tuliweza kurudishia wazazi wao. Wale ambao walifariki ni wawili, mwanaume na mwanamke ambaye ako na asili ya Kisomali, wamepelekwa kwa pahali pa kuhifadhi maiti pale Butere, na wale wengine saba wamepelekwa hospitali ya Butere wakiwa kwa hali ya maututi. Pia hawa ni wa Kenya na kuna pia asili ya Kisomali, so hatujajua majina yao kwa vile ni hawaongei kwa sasa. Kati ya hawa watu tisa tulikuwa na wanawake ni wanne na wanaume walikuwa ni tano. Yeah, we suspect because there are some, this place is so remote and we suspect that there is somebody who is guiding them to come to this place. Our message, my message as the police, we are requesting the public to be on a lookout to ensure that in case of any suspicious character within the village, they report to us so that we can take action. And in case we can even take them to court to face the full force of the law. Miili ya wawili hao imesafirishwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali ya Butere, huku manusura akiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo ya Butere. Hali tete ya usalama inaendelea kuwa donda sugu katika kijiji cha Emukwaya, wakazi wakitaka vitengo asasi zote za usalama kuingilia kati. Nikiripoti kutoka kijiji cha Emukwaya, eneo bunge la Butere, kaunti Kamega, jina langu ni James Ishitemi.